Sini. Ningependa niweze kutangaza matangazo machache alafu niwaletee neno kama vile nimesema ambalo tutasaidika. Tangazo la kwanza ni kutia uzito katika hiyo project tuko naye. Wageni wote ambao wako hapa na wale wengine wanatutazama katika online, Facebook na YouTube. Tuna project ya 10 million, tunataka kununua kiwanja cha kujenga kanisa la Bwana. Maana pale ambapo tuko si petu. Na tungetaka kuwa burden katika, hatutaki kuwa kwenye mabega ya mtu ametubeba. Mungu ametupatia uwezo wa kutafuta kiwanja chetu na tumekipata. Ambapo we need 1 million land buying project. Tuko na hiyo tangazo naliona hapo. Hila linapita kwa television yako ama pahali kwingine. Ukiwa na ini support, utusaidia, Mungu atakubariki. Kingdom ni moja, lakini sisi ndio tuko na madhehebu mbalimbali. Kwa hivyo unapojitolea na kuona ya kwamba umetusupport out of 10 million, Mungu wa mbinguni atakubariki. Naongea hivyo kwa sababu tumekuwa na project ya kupaka rangi kwenye hii church. Na kuna mtu ambaye alitusikia katika online. Hatukuitisha pesa za kuweka rangi ndani, ije tuiweka tu ndani. Na akatutumia pesa, ndio unaona tumepaka paka ije. Mtu alisema angetaka kuwa patika wa baraka hizi zote, na akasema hata kama si mshirika hapa akanitumia pesa ambazo zimetuwezesha kupaka mpaka ije. So hata kama kuna mtu ananiona online, be part of us. Mungu atakubariki unapotusupport katika ufalme huu. Ya pili, nazidi kusema tuweze kubatiza watu leo. Tulikuwa tubatiza watu siku ya leo, maana tulikuwa tunafikiria vua itakatika pengine siku mbili ama siku tatu, lakini imenyesha usiku mzima. Definitely unajua vile mto imekaa, haiwezi ingizwa mtu huko na aweze kutoka akiwa msafi. Tutaki kutia watu kwa majaribu, na tukaiweka mpaka siku ile maji takuwa masafi. Kwa hivyo we ukuage tayari tu. Shida yako ni ukose ibada siku ya ubatizo, maana tutarudia tena. Kwa hivyo lazima ukuje every Sunday, maana hujui tutakubatiza lini. Kwa hivyo hata kama unasikia unaregea kukuja ibada, ujuage kifatidhio nogi kwa muthi na jerero, na siwezi kukupeleka mtoni peke yako. So utakaa hivyo hivyo mpaka miaka ingine itakayokuja. So kuna mtu ambaye alikuwa anataka kubatizwa, inua mkono juu. Inua juu kabisa. Haya, abia mwenzako agutire gutira kanitha kuma umuthi. Maana anything can happen. Hatutakuwa na notice. Ni kusema leo maji ni safi, tunateremka wote. Afadhali na ukujage na guo mbili every Sunday. Watu wakikuuliza unabeba guo mbili unaenda wapi? Desi ya gudhi kuona maito na nojerero diko igiri. Maana ukimwambia ni ubatizo atashangaa, hii ubatizo ya kila siku. Kwani una mpango gani? Wewe mwambie tu kwa hekima yako. So itakuwa hivyo, na tuna imani ya kwamba Mungu atatubariki. Kuna siku tu ile kitu atafanya Mungu ni ngumu sana arudi kama haujabatizwa. Namba 2, mambo ya kukufa uondoe. Hawezi kukufa kama haujabatizwa. So hizo zote na kuwabea. Na mwambie Mungu akaekae mbinguni asikuje kama haujabatizwa. Namba 2, usikufe. Uwe na afya jema. Sasa wale wametagaziwa tena intercessors, kuna watu walitokea hapa wengi wakasema wategetaka kuwa waombesi. Isija ulikuwa na ni msisimuko ulikuwa naye. Ni bata ulitagasa na Mungu hamemagwi. Kumemi ya Mungu ni kusema ni doka, alafu kesho hakuoni, unarudi, alafu ata kutema. Biblia inasema mtu fugufugu ata mtema atoke kwenye kinywa chake. So wale watu wengi niliobea hapa wengi, nataka kukutana na nyinyi ndivyo tuweza kuwa na mpango wa vile tutaombea ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Alafu kuna dada yetu Mary anaitwa Mary Jenga. Amepoteza baba yake. Kwa hivyo ningetaka watu wa Sinai. Kuna watu wa Sinai fellowship, maana yeye ni wa Sinai. Kama wewe ni wa Sinai inua mkono juu. Kwani ni watano? Sinai fellowship mtabaki, maana mnajua mambo yote tuliodoa kwa church yote iko kwa fellowship. Mkae chini, maana alipoteza baba yake jana. Of course mnamuelewa ni nani alipoteza baba yake jana usiku.
na mazishi nasikia wakisema ni kama ni Friday. So Sinai mukae chini mutupangie vile ambavyo tutaenda maomboleso, vile tutaenda mazishi, maana tulidevolve mambo yote kutoka kwa whole church. Tukasema fellowship ya watu iwe inapanga. So mubaki ndio mujiorganize katika kuenda bali hiyo. Yene other support kama vile munajipanganga. Na kama unamujua unaweza msupport, mlango haijafungwa, si kusema lazima uwe wa fellowship hiyo. As much as you know her, simama na yeye kimaombi na njia nyingine. Na vile vile kama vile ambavyo Deacon amesema, fellowship inasaidia sasa pande hiyo. Sisi hatukuagi na wakati wa kuitisha pesa kwa kanisa tushange, maana mmoja wetu ameondoka, tulimaliza hiyo maneno. Tukasema yote ni kwa welfare and fellowships. Kwa hivyo kama ni wa fellowship, ni wa welfare, ashughulikiwe na hiyo department. Kama si wa welfare, hatuna namna shirika yako imusaidie. Na ya mwisho kabisa ni habari ya kesha. Tuko na kesha hapa on Friday, na ningependa please abia mwezako kule gutiule, kunyesha kusinyeshe, nitakuja ushirika kesha. Haya, haya, abia mwezako wahenia, nitaona kama utakuja. Kwa hivyo tuko hapa tunakutana, maana ni vyema. Bwana alituambia mwaka hii watu wote watakaotembea na ile neema ambao ni ya mwaka wa neema na kibali, ni wale watu wote watajipeana kwa maombi. Ndivyo unaona tunatengeneza mikutano ya maombi iwezekanavyo. Tuko na how intercessors, unaweza join. Tunataka kuwa na maombi ya mwaka mzima. Namba 2, tungetaka sasa vile vile na sisi tunatengeneza mikutano mingi, maana Bwana alituambia hivyo. Mambo yote alitupromise. Kesha kuruka mwaka kule Kasarani, alisema siri ya kumiliki yote ni through prayers. Na ndivyo unaona mpaka saa hii kuomba ni vita unapigana. Kufunga kura shakura, onawe kiwe, haujafunga mwaka hii. Imeshikamana, maana shetani hakikisha amekuondoa katika hiyo neema ndivyo upitwe. Maana ahadi za Mungu zina sheria zake. Upokee through prayers. Sasa alituambia kupata favor and grace si automatically, ni kujipeana kwa maombi. Na ndivyo sasa tutakutana hapa, tuwe na neno kidogo, alafu finally tuweze kuomba na tuende nyumbani kama tumebarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa ningetaka niwasomee neno kidogo kwenye mistari kama 3 ama 4. Ambao nitatumia dakika less than 40, na ni Mungu ataniwezesha kufanya hivyo, but utashika na utabarikiwa. Na ujumbe wangu siku ya leo nitautoa kwenye Matthew chapter 12 verses 14. Mathayo mlango wake ni wa sikuwe na watu. Kuna mtu ambaye yako hapa wa sound, anibadilishia hii speaker iangalie mimi. Hii imeangalia pande hiyo, iniangalia. Wewe Moses, unasikia yako kachana kanaweza kuja kubadilisha, maana una sita sita kama inaongea ini face ama iongei. Baridi imekamata akili za hiyo vijana. Sasa tufanya nini? Tuongee hiyo Matthew chapter 12 verses 14. Mathayo mlango wake ni 12. Mstari nitasoma wa 14, 15, 16 hivyo. Niongeze mingine mitatu pale tumalize. Na nimesema kishwa cha ujumbe itakuwa ni mambo yanayofanya mafuta yako iweze kukauka. When God anoint you, Mungu akikutia mafuta, mambo ya kudumisha inakuwa ni wewe. Na mambo bili naweza happen kwako, imwagike ama ikauke. Hizo vitu bili tarajia inaweza patikana kwako. Na sasa sitaongea vile inaweza mwagika, maana kuna njia ya kuimwaga na kuna njia ya kufanya ikauke. Nitaongea habari ya iweze kukauka. Na pia niseme mafuta ikikauka katika maisha yako ni kusema hauna faida tena. Hauna faida mbele za Mungu. Ni kama vile ambavyo nilipeana mfano hapa asubuhi. Nikasema ya kwamba asubuhi niliwaambia mafuta ikikauka kama zimeshikamana washana nazo, usilete
attention kwa watu wengine kule. Watu wanapenda ile mambo ambayo inafanyika. Wanaweza fikiria unataka kutuua. Eh? Sasa nasema chombo chochote faida yake ni kile ambacho kimebeba. Hata ile geren tunanunuaga naye mafuta. Mafuta ikikwisha tunaitupaga nje. Haina faida tena. Lakini wakati iko na mafuta tunaituza mpaka tumeitengenezea kabati ya kuweka. Haya shomba ile huwa inabeba unga. Pali unawekaga unga. Unga ikikwisha unatupa karatasi. Lakini wakati hiyo unga iko ndani na kuambia unaiangalia. Hata ukisikia panya inakorakora hiyo kabati hivi unaendaga bio. He, kulebe yereda kule ya mtu. Lakini ukijua kuna unga unasema ni ya nini? Hakuna kitu iko hapo. Na wewe faida yako kubwa hapa duniani. Na kuambia sio sura, hata sio jenda, ni kwa sababu ya mafuta ambayo umebeba. Ikikwisha, ikauke, ama imwagike, Mungu hana haja na wewe. Anasema sasa uharibiwe kule, maana hauna faida tena. Na hapo ndipo unafaa kuelewa. Sasa nitazungumza what to avoid. Mambo gani unafaa ukiaona ujue ni adui imekuja kukausha mafuta yangu. Na ukientertain, jipatie time. Water dry tu pole pole. Na mafuta shida yake ni kwamba haikaukagi ghafla kama maji. Inaweza anza kukauka leo lakini utarealize after 1 year. Kuna mwingine yako na nyingi. Inaweza anza kukauka leo lakini after 2 years ndivyo utarealize ilikauka na kuirudisha kama kuna kitu ngumu katika maisha ya wokovu ni kurudisha mafuta. Either imwagike ama ikauke. Kurudisha tena ni watu washasha sana huwa wanaweza hitimu katika mapambano haya paka uone imerudi vile ilivyokuwa. Haleluya. Na tutaona mfano wa Yesu vile ambavyo ilifanyika. Angalia vile inasema kwenye mstari wa 14. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu ya jinsi ya kumuangamiza. Mwingereza akasema then the Pharisees went out and held a council against him how they might destroy him. Sasa ningependa kwa hiyo mstari wa 14 ni kuambia hivi. Mafuta lazima uelewe huwa inavutia mabobili. We, mimi sitaki mchokole please. Kaeni chini. Hata wale mko juu kaeni. Sikilizeni neno. Washaneni na mashini. Si mnanisikia nyinyi wote? Watu wakona mnanisikia? Nyinyi mnanisikia? Kama mnanisikia tuwashane na mambo ingine. Sasa nimesema hivi. Mafuta unafaa kuelewa katika maisha yako ijapo inabeba vitu mbili. Number one, baraka. Lazima uwe na baraka. Mtu akiwa na mafuta ya Mungu, definitely baraka za Mungu utakuwa unazikiri now and then. Asubuhi Mungu amenitendea. Jioni Mungu amenitendea. Saa 7 nimeona Mungu. Alafu baada nyingine huwa inabeba kitu tunaita adui wa vile ambavyo atakuangamiza. So kuna adui ambao kazi yake ni kuangalia who is anointed here. Nani ametiwa mafuta? Inaanzana na wewe. Mafuta ikikwisha mambo inakuwa shwari. Na mnaelewa habari ya David na Saul. Wakati ambapo David akuwa na mafuta, akuwa na adui na mtu. Alikuwa rafiki wa kila moja. Paka kwao alikuwa rafiki. Lakini mafuta ilipokuja, Saul ndiye huyu akaanza vita. Na wewe ndio ningetaka nikuambie tarajia vitu hizo mbili. Na si ya watu wengine ni kwamba wakati shagamoto zinakuja za vile utaangamia unazaga kelele mbele za Bwana. Mwadhani udiganeirie niki. Bwana kwa nini umeniacha? Mtu mwingine naye anaanza kusema kwamba Bwana nimekufanya nini ndivyo hii mambo iinuke. So nimekuja nikuelimishe nikuambia kwamba ukiwa anointed be ready to face mambo haya mawili. Baraka za Mungu. Utakuwa unatembea kila wakati. Tukisema hapa ni nani ametendewa na Mungu, tutakuwa tukiwazimazima. So ukiona unatembea bila baraka, hakuna kitu mpaka wiki mzima, hata tukisema no we na woira. No we kero kaodoning. Nani amefanywa kitu na Mungu? Ukiona si kujifanya unajifanyanga ati uko naye lakini unaogopa, ni kwamba kabisa unaambia Mungu dire. Unafaa kuelewa ya kwamba kuna kitu umekosa. Maana mafuta ndio inafurutanga. Mafuta ndio inafurutanga vitu zote nzuri ambazo unazihitaji.
katika maisha yako. Rapili, tarajia vita. Na hiyo inafanyanga sasa tujisikie usiku na mchana. Maana tunajuanga mavuta imekuja, lazima nijipange kwa sababu ya wale wanatafuta kuniangamiza. Na kama ni hivyo tunaona kwamba kwenye verses hiyo nimesema 14. Ati wakati ya bapo Yesu alikuwa na hiyo mafuta, Mafarisayo wakakutana. Na Bible inasema kwamba ilikuwa ni kanso mzima. Yani kitu ambacho ama watu wengi wamekaa chini. Kanso ni watu ambao wameorganiziwa. Kama vile tunajua kwamba kuna kanso. Kanso ni kama vile tunakuwaga na watu fulani. Wanakaanga chini, wamepangwa hivyo wapange mipango fulani. Council of the government, kuna council ya serikali, kuna council ya kanisa, hata sisi kanisani kwetu, tuko na council ya CFF, kuna council, hii ni watu ambao wamekuwa appointed with lengo moja, tekelezeni hii. Tunaona kwamba Mafarisayo wakatengeneza council ya kutekeleza vile wataangamiza Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini Yesu, Biblia inasema akawa na hekima yake. Na kuna mambo alielewa. Namba 15, Biblia inasema kwamba Yesu akaondoka huko. Why? Bona Yesu akaondoka na ni mwana wa Mungu. Kwa nini aliondoka na yeye ndiye all in all? Bona hakupabana na wao? Maana mafuta kuna kitu haitakangi. Na Yesu alijua nikiapply kwa haya itakauka. Kitu cha kwanza ni kitu kinaitwa vita. Kwa hivyo Mkristo yeyote akitaka kutembea na mafuta lazima avoid battle. Na si battle katikati ya yeye na shetani, tunaongea vita katikati ya yeye na mwenzake. Maana Yesu angekuwa na uwezo wa kusimama na aseme kujeni mtanipata. Na organize mitume, chukueni mawe. Kaya ni hapa nitawapa nguvu, hii watu tutamaliza. Lakini alijua hiyo ni mpango wa shetani, anatafuta vile mafuta yangu itakauka. Akajua the best thing ni kuondoka. Bwana asifiwe. Na wewe ningetaka nikuambie, ukiona jambo lolote limetengenezwa either kwenu pahali umeolewa, kwenu pahali umeoa, kwenu pahali ambapo umezaliwa, kwenu pahali unafanya kazi, hata kwa maneighbor, linaelekea muazane mtu mwenye hekima anaondokanga. Maana shetani anaweza kukutafuta katika dia sote. Akutafuta katika dhambi, akukose. Akutafuta katika unfaithfulness, akukose. Akutafuta katika njia zote, akukose. Lakini ajue kwenye uwanja wa vita nitamkamata. Na watu wengi mafuta yao imekauka wakati walianza kupigana. Haoni homora neiro nangai. Hapo ndipo dry kabisa. Paka saa hii unajaribu kupenya, unasikia hauna breakthrough at all. Ni kwa sababu ya pahali mulipigana. Na mnajua vizuri hata ile makanisa inapigananga. Tarajia uone kama kuna mtu anoita huko. Watu wakisimama wanaongeaga mambo ya siasa, mambo yao, vile watajibuni kimaisha, vile watadumu kwenye sheo, vile watafanya. Kwa hivyo ninataka kukuambia kama unaandika notes, number one, mafuta huwa inadharau vita. Afadhali ufanye mujiga. Na mnajua ukisoma life ya Yesu, kwingine hata unaona kwamba kesi dogo Yesu ageitatua tu na kupulisa hii watu waonekane hewani, dunia yote izime. Ama Yesu ageua tu kamoja, watu wote wanyamase. Lakini alijua nikiingia kwenye uwanja wa vita, ile mafuta niko naye itakauka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nisaidie kuambia mwenzako, wachana na vita. Tiana bara, wachana na maneiba. Maneiba kuogea wanafaa kuogea. Kwani unataka waogeza nani? Na vile huko wanafaa kuogea vile ambavyo hukuagi na sura mzuri. Na hiyo si kitu ya kuwaingilia wana ungemuona dali na magego mega aikaraga. Hata wengine unasikia wakisema tujuagi ni wakabila gani. We washana, Mafarisayo walitengeneza kansu, na hii scripture inaongea tu habari moja. Kansu hii ilikuwa ni ya vile watamudestroy, nothing else. Na wanataka kumudestroy maana hako na mafuta. Walielewa huyu hako na mafuta. Na sisi kuna kitu ambacho hatuna, tutafanyaje? Tutamudestroy. Kwa hivyo ni kumaanisha hata kanisani kwenu watu wanaweza panga vile watakudestroy, lakini ukijiona wanataka kudestroy body, kinovi ya mwili hii, nitakopotea. Lakini nikijua wanataka kudestroy the oil, nitawaondokea niwaache. Na Yesu ndipo alipeana option.
Akasema ukiona umeinukiwa kwenye kijiji hii, usipigane hata kama uko na nguvu na imani. Alisema hama, toka kwenye eneo hiyo, enda ingine. Na akasema haitakwisha hiyo, ukiona tena wameinuka, hama, ondoka kwenye hiyo maeneo. Na akasema before we the zote round, itakuwa nimerudi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu hakutuambia ati ukiona mumeinukiwa, declare fasting. Ya siku 14 ukiua watu. Baba nimeua na kuangamiza hiyo vinywa zao. Nimetangaza akiogea meno itoke. Sasa hiyo ni vita umeanza na mafuta itaenda. Kwanza shetani anatakaga sasa tabia kama hiyo. Nimeomba kuanzia leo nisikie kuna mtetemuko kwao. Na ukisikia kuna mtetemuko unasema Mungu nimewin. Yenyewe umewin lakini oil imeenda. Hauna mafuta tena. Utakauka kama hibau. Bwana asifiwe. Maana tunaona kwamba Yesu Biblia inasema akishajua ama kwenye verses 15. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko. So kuna watu ambao ukiona vita imewaka ondoka hama. Ondoka. Na Mungu amepeana sasa the choice is yours. Ukae hapo umaintain power. Maana kuna mtu anajisamanga goikala goko tio made hagera nyumba. Nitakaa hapa sio wao wananilipia nyumba. Unaonanwa na wewe asubuhi, jioni na lunch kama sakura. Wegagura gota irio breakfast, lunch na jioni. Sasa unalala moyo wako imekereka. Bona ujiulize kwani ni mimi peke yake? Na kuwaka kwenye hii proti, hama. Yesu Biblia inasema, alishukua virago vyake na akahama, akaondoka. Maana aliangalia, nikae hapa na ukuu wangu, na ujasiri, na mambo yote. Ama niondoke, nidumishe mafuta. Hata wewe pengine uko kwenye hiyo mtihani. Sasa uko kwenye mizani. The choice is yours. Biblia inasema kwamba, akahama huko akaondoka. Maana aliavoid vitu mbili. Nimesema ya kwanza ni mafuta, ya pili ni makesi. Usitamani mambo ya kesi. Wacha kufurahi sana wakati unaona kwamba nitokuona nuoshi donge. Tutaona ni nani atashida mwingine. Kaa hapo paka kwanza ukiona pasta yako kwenye hiyo kesi, unafurahi kufurahi. Dunia imekomenya nure hit. Natajua ni nani alifanya muna kesi masaa 3. Zemua munavyo kesi, mafuta na inaondokaga pole pole. Yule yako na mafuta katikati hawa wana kesi, inaondokaga pole pole. Na mnajua vizuri Yesu kuna wakati alijaribiwa. Kaulizwa maswali. Akaambiwa Bwana Yesu, tugetaka utuwabie. Kuna mama aliachwa hapa na my brother. Mimi nikamuoa. Mwingine naye alipoondoka akaoa mwingine. Mwingine naye sasa tuwabie. Huyu mke atakuwa ni wa nani? Yesu, jibu hiyo swali. Yesu akajua hii ni kesi. Alisema sasa hiyo alihepa kwa njia ya hekima sana. Kwingine mnajua Yesu aliitwa. Akaambiwa sasa tugetaka ututenganishe. Kumefanyika 1, 2, 3. Yesu alijibu na akawa confront openly. Ni nani aliyewaambia mimi ni jaji kwenu? Maana Yesu alijua palipo na kesi lazima mafuta itaenda. Bwana asifiwe. Hata we ningetaka ni kuambia, hii makesi uko nae. Hata sasa kuna mtu anaangalia saa. Tugusha managia za inyanya. Kashira kari ya gutigiri ya dehau. Hata unaona mtu amechomoka chui ni kama ameenda kuzidi. Ama mtu mwingine ni kama ameenda mabaya maana na nikakesi. Habia mweza kwa ikalia muhahithi. Kaisha muhahishini. Mambo ya kesi marufuku. Maana hakuna kesi ambao inaletaga ripoti nzuri. Hata kama ni kwenu, umeingiliwa na watu yote. Hii mafarisayo hawakuwa mtezo. Mafarisayo walikuwa wanajua sheria. Wacha niwaambie. Walikuwa wanakuketisha chini mpaka wanakustaki kulingana na sheria za Kiroma, za Kiyahudi na za kwao. Paka unaona kweli umezimwa. Yesu akajua tukianzana na sheria hapa, tuanze kukesi. Mimi ni mwana wa Mungu. I'm the anointed one. Mimi ni Mesia. Mutaniona siku moja, hata munaiona hapa. Siku moja hii macho yenu mnanikodolea. Mutaniona tukifika kwa baba. Alijua ningefanya hivyo lakini akajua the best thing ni kuondoka kwao. Ndivyo nidumishe mafuta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama unaitwa mrogi, hiyo si kitu ya kukristua. Utakiri mrogi. Hati kaire tukaka kumakahika goko gwitu. Nerea ngobesi ya dhirire. Wewa abie. Kama unajua haujaroga. Kama umeroga. Wewe washa kuroga ngobe za wenyewe.
Lakini kama unajua haukuroga ng'ombe za kwao, maana tunajua vile inirusu wanaingiliangia watu ofyo ofyo. Si wewe wa kwanza, ni vile hauabiagwi na yule umekaa karibu na yeye. Akikwambia vile ameonyeshwa, wewe ni mzuri umeitwa moroki. Yeye aliabiwa ni yeye alikula ile katoto ilikufa na akamesa yote. Kana kalia gakwire, niwe wakaliire. Aona ni darotire akimelia. Niliota amemesa. Sasa unasikia kama apana noginya maji guithie manyo lile kungiria mwana. We wachana na kuabiwa. Kaa hapo. Ni mafuta yako inatafutwa. Si kitu kingine. Bwana asifiwe. By the way, ningetaka nikuulize, maana sio wewe umeolewa huko. Sikuko na your brother in law yule mkubwa. Siku na yule amefuatana na dambo ana yako. Na siku na yule abandi wa mwisho wewe ni wakatikati. Bwana hao wengine wanaulizanagi wamekutana wote. Wakuelekee wewe, unafaa kuelewa tini ya maletha ni mafuta wanataka, na kuwazia leo sitaki kesi. Bwana asifiwe. Mambo ya kupigania shaba, shaba ni ya nini? Ni goraga mudu, nitaua mtu, hii shaba ni ya Bwana ya we, wacha Mungu anaweza kukupatia yako. Sisemi tunyanganywe, lakini tumia sheria ile ambayo inafaa. But mambo ya kungengana hapo na kutumia njia zote, wacha. By na jingine nasema, kesi ni kitu baya sana. Iwe ni ya kanisani, hata wamama wakigogana, wamama tuodoleeni makesi. Mambo ya kuitana majina ingine hapa duniani haijawahi kusikika. Ajititia gaku wakanyugi. Wewe mwambie mimi, hata mwambie kushorea picha ya wakanyugi. Mpatie kalamu na karatasi. Umwambie shora wakanyugi. Hata jua maana ni shaitani anamtumia. Akuite jina hiyo ndivyo ukasirike, muazane. So kanisani tuodoe makesi, ndivyo mafuta idumu. Maana tukikosa mafuta, shetani atatuagamisa, maana Mungu atatuodokea. Biblia inasema kwamba touch not my anointed one. Usinyoshe mtu wa mafuta yangu. Kwa hivyo ile kitu Mungu anapendezwa naye kwetu ni mafuta peke yake. Hakuna kitu kingine. Ikiondoka tutakuwa kama watu wa kawaida. Na Mungu atakataa kututumia kubadilisha hii ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu akawaondokea, ndivyo avoid mabobili. Aondoe kitu inaitwa kesi, na ya pili aondoe kitu inaitwa vita. Na Biblia inasema kwamba naye hali hiyo, naye Yesu ali akiyafahamu hayo akaondoka huko. Biblia inasema and he withdrew himself from thence, akasema nimeondoka pamoja na huku. Maana alijua hapa kuna kitu inatafutwa. Ya pili ambayo tunaiona hapo inasema na watu wengi wakamfuata akawaponya wote. Mafuta yako tena inadumishwa na kitu kinaitwa kutofanyisha kipawa kile Mungu amekupatia kazi. Every gift umepewa, please, ndio inafanyanga mafuta yako idumu. Ukikatilisha chini lazima utakauka. So kama kuna mtu ambaye pengine vita ilitokea kwao kanisani akahama, ulikuwa mwimbaji wa kwaya, lakini ulipokuja CFF ukasema ona digeda kumenyeka gotuweka mshirika wa kawaida, ukakuna faida ulijiletea, ni hasara ulijiletea. Haya, mtu mwingine ulikuwa wa asha kamili, ni wewe ulikuwa una organize mipango, paka unaangaliaga ile mipango iko kwenu kanisani, unatigiza kisho pahali ulihamia. Woi, nalikorono maheka wira kau. Koro maamenya. Mtu mwingine unaweza cheza gitaa hapa mpaka watu wote mpaka mimi niruke niguze mabati. Kwa vile ulikuwa unaipiga hivi. Ulikuwa unapiga kama wale wakaba wa zamani. Walikuwa wanaitwa kakai kiroso. Mliwakuta? Ni mama kolele ile. Mukaba sidi. Mnajifanyanga vile ni kama mulizaliwa juzi. Lakini hapa unaangaliaga vile zinachezwa, unatigiza kishwa. Biblia inasema Yesu akajua anaigiriwa, akahama. Alipohama akaondoka maeneo hiyo, akasema kipawa niko nacho, nitaendelea na kukifanyisha kazi. So hakusema maana nimeinukiwa na mimi ni mgeni, nitakaa hapa nipumzike. Ningojee tu siku ya msalaba, nitadikwe niende biguni. Alijua to maintain the anointing ni kuhakikisha ile kipawa niko naye nimekifanyisha kazi. Timothy aliambiwaje na Paul ya kwamba shoshea ile karama uliyoipata
kwa kuwekelewa mikono na wazee, akaambiwa usikubali kuinegerate, make sure umeishoshea na inazina kufanya kazi. Kwa hivyo Timothy alikuwa anajaribu kusaidiwa na Paul ya kwamba Timothy uliwekelewa mikono na wazee, na kipawa ukapewa, maana kipawa na mafuta zinaadamanaga pamoja. Ndivyo hiyo mafuta idumu, lazima uifanyishe kazi. Bwana asifiwe. Ni kama hii gari iko hapa. Hii gari unaona iko pale, ni gari mzuri. Haina problem, maana ndio ilijileta hapa. Lakini ikikaa miezi 2, 3, 4 mwaka, alafu fikiria kwenda kuihakisha hivi, haita guruma. Hiyo mafuta yote imeshikamana. System zake zote zimeshikamana, itakuwa meaningless unless ipelekwe garage. Na wewe ndivyo mafuta ile uko naye iweze kufuruu, lazima uifanyishe kazi, na ni kupitia ile kipawa Mungu amekupatia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona tunahubiri si kwa sababu tuko na amani, ni kuelewa tukikataa kuhubiri mafuta itakauka. Tungekuwa washirika kama wewe. Ukiona mtu mwingine anaibisha hapa mpaka wote tunaruka ruka, si kukula amekula akashiba, ni kuelewa nikikataa kufanyisha ile kipawa nimepewa kazi, mafuta itakauka. Ukiona mtu mwingine kila wakati anapabana nitaogosa ibada, si kwa vile analipwa, by the way atulipangi, lakini mtu mwenye hekima anajua ile niko naye nikikataa kuifanyisha kazi, mafuta itakauka. So kuna watu wamekauka na wanajiuliza maswali, kayadwa ama ni ile kanisa nilitoka waliniroga. Wakaniambia nikienda nitakwisha, ndivyo naona baada ya kufanikiwa ni kama nilirudi chini. Sisikii amani, sisikii mzuri, sisikii kitu hata kimoja. Lakini wakati nilikuwa kule nilikuwa mzuri. Yes, maana kule ulikuwa unafanyisha kipawa kasi, mafuta ilikuwa fresh. Pahali ulihamiwa atilivyo upate amani, nawe ukakaa chini mafuta ikakauka. Sasa lazima ushague ni amani ama ni mafuta, ama ni both. Na ni ngumu sana kupata both, maana hata pari ulihamia bado kuko na watu wako na roho ya mafarisayo ya kutafuta aliye na mafuta ya muangamize. Bwana asifiwe. Biblia hivi inasema wakamfuata watu hawa wengi. Walipokuja Yesu alikuwa na gift of healing. Biblia inasema kwamba akaifanyisha kazi. Hakuna hata mtu hata mmoja aliyodoka akiwa mgonjwa. Bila Yesu kusema walilifukuza. Hata pengine wale walikuwa wanamfuata ni wale walikuwa katika kusanyiko la kasura ya hii Mafarisayo. Walipokuja alielewa nifanye kazi ya Baba, nijiokoe, niendee na kuwaponya. Kwa hivyo wale mmeketisha vipawa chini, hamuna mafuta. Na ukilile ohoe gairiki. Andesu wa mke, uombe Mungu tena akurudishe kwenye ile position ulikuwa. Na ndivyo unasikianga watu wengi mpaka saa hii wana amani. Mtu anasikiaga ama ni kanisa haina roho, ama hii ni haina roho, ama ni ingine. Hata ukizunguka zote mpaka siku ile utalia rais, ni kukauka nilikauka, maana kipawa niliketisha chini. Haya, hiyo ingine ya Biblia inasema kwenye verse 16 akawakataza. Biblia inasema sorry, kwa hiyo 15. Naye Yesu hali akiyafahamu hayo akaondoka huko, wakamfuata akawaponya wote. Na mstari wa 16 akawakataza wasimudhihirishe. Jambo lingine ambalo linadumisha mafuta ni kutojipigia debe, yani kuonyeshana wewe ni muhimu sana kuliko watu wale wengine, yani kuitwa wewe wafata. Hiyo ni adui ya mafuta. Ukiingiwa na hiyo spirit ya kuonyeshana I'm better than huyu, ama I'm better than hiki kundi, I can do better than huyu, ni kusema umekosana na Mungu. Bwana Yesu mnaelewa vizuri. Ni yeye anasema alikuwa anawakataza, msikubali kunitaburisha ya kwamba niko maeneo hiyo. Nyamaseni, wacha Mungu mwenyewe anitetee. Watu wengine mafuta inakaukanga within 2 weeks. Maana unapewa kaibada uongoze, kanawaka moto. Kakiwaka moto naita watu kule nje. Muonili ati omothi. Mulisikia jereo ibada ya pili vile ilikuwa. Si munaona tu wakati nishukua microphone hizi nikasema Holy Spirit. Si mulisikia nywele zimesimama. Na idhwele tuwa wekela mwaki. Ine ilu ugamire. Ni kweli zilisimama. Unajipigia makofi. Mafuta inaenda. Kwa sababu ya hiyo peke yake kusema nywele zilisimama. Ukitaka vizuri, ondoa roho inaitwa ya show off. Katika kazi ya Mungu hakuna show off. Kujionyeshana.
Na kama Mungu anataka kujionyeshana, atakuinua hata kama uko wapi. Daudi alitolewa forest akishuga kodo, mtu ambaye mpaka alikuwa nanuka busi, maana alikuwa anakaa huko. Mungu alimuinua akamfanya mfalme kwa jia zake. Hakuna pahali alisema kwamba mimi ndio king. Hapana. Paka watu walimchezea wa mama. Imagine Nyakenywa ya kwao ikichezea Daudi hivi na kusema ameua wengi kuliko mfalme wetu. Yeye Daudi amenyamaza kunyamaza. Kwa hivyo ukitaka vizuri, tugerio ni Ngai, tiga gwitugeria. Waacha Mungu akuinue katika njia zote, usijiinue. Yaani hata ukifanya nini, kubali kuwa number 2 always. Never kubali kuwa number 1. Kujipigia ni mimi nafaa kwenye hiyo position, ni mimi niko kwenye hiyo position, ni mimi. Wacha hiyo ana madaraka na kila kitu ikutafute, lakini usitafute, utamiteni mafuta forever. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini munene huku, ni mujui, munajua mimi ndiye mkuu hapa. Wacha ijitoe, ijulikanange wewe ndiye mkubwa kwenye maneno hiyo. Bible Yesu inasema kwamba akawakatasa na akawaambia msinidhihirishe, and charged them that they should not make him known. Ya imagine ukirado mutigete kirado mamenye diguko msikubali watu wajue niko hapa. Nani anaweza faulu hii mtihani? Wengine ni kutumana tu kuandika karatasi tagada diguko eda utagaze niko kwenye hii mkutano. Paka unaona programu nasema na hemu ndoandika karatasi guko nyina wanga ni ari guko na ni wakora kwa siari ndi wa munada ni arugame arehwo gitikia mbere. Yani siya mandisi ya lide wa munada. Peke yake tuletwe viti ya bere. He siya mani ya guko. Nani wakura aturu gamere ile. Mwako waki oroge ya zukuru. Nani shoo ya shule. Peke yake umepewa tu madaraka hiyo. Lakini Yesu alisema. Paka alikuwa nadika karatasi. Na musiseme niko hapa. Maana sitaki julikane. Na hiyo diyo inaitwa roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Imagine mtu kama mimi pastor atiniingie kwenye congregation kama hii, alafu nikae pale nyuma na ninyamase. Niambia watu msiambie pastor niko hilia. Nimrona angehota. Katari gayo gututeithia. Umere pastor ali guko Reverend, Reverend wa CFF ule ya mutugu eko kanisa. Ako huko kwa kanisa ajulikane yako hapo. Hapo nasikia pole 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 tukitaka kusema we are sorry. Hata karatasi iko hapa. Tuko na Reverend Geoffrey Kinuthia wa CFF, Pastor Munono. Karibu. Kuna muda umeleta etete ndugu tugua. Ahetwa gete kia mbele. Na vile unatembea na kukaa viti ya mbele, mafuta imeenda. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kama uende pahali ambapo ulikuwa upewe heshima. Na we mwenyewe au kujitafutia alafu miondoka bila kujulikana. Mungu anaogesaga ingine. Haleluya. Kwanza mama moja awe ndio katoto yake kana kujaga namba moja kwa shule, alafu aige kwenye mkutano ya wasasi, lazima andike kwa karatasi mudhie mugenyi na wali ya niyo lakana kakegokaga namba emwe eguko ako hapa. Hey, mama Lilian ambaye katoto yake kana kujaga namba 1 hapa akisimame akuje ukahurura makofi mafuta inaenda. Kwa hivyo ninajaribu kuambia please, ni ile maeneo mafuta inakuishianga. Na kama we umeubwa hivyo, hata mtoto akiwa mutiru uandike karatasi. Jina wali ya niyo lakana wakekariga ya shukuru eguko. Sa hiyo tutaerewa, hiyo ni tabia yako. Lakini kama ni pari unataka kushine, ndipo unaongeanga ni kusema una problem. Na hiyo lazima ukatae na uavoid, maana itamaliza mafuta yako. Bwana asifiwe. Haya, tukiongeza ingine kwenye verses 18. Tazama mtumishi wangu niliye muteua mpendwa wangu, moyo wangu liye pendezwa naye, nitatia roho yake. Biblia inasema kwamba mafuta huwa inadumishwa na kitu kinaitwa the Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Mafuta haidumishagwi na hekima ya dunia, haidumishagwi na degree, haidumishagwi na kitu chochote, inadumishwa na roho. So container ambayo ni ya kubeba mafuta katika maisha yetu anaitwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Na hii ndio unaona kwamba lazima utamani kujua ni kitu gani huwa kinadumisha Roho Mtakatifu wa Mungu kwetu. Otherwise akiondoka, mafuta itaenda. Praise God. Hallelujah. Ni kama vile umeshawahi kwenda pahali
Alafu vitu inapeanwa, unaulizwa, doe na kama kebo, ni kama ukute sasa, tuko na mafuta inapeanwa hapa na serikali. Alafu hauna kitu. Na kuambia utawana mafuta ikipeanwa, ikieda. Na mtu mwingine pali utawekewa, haitafika nyumbani. Sasa container ya sisi kuwekewa mafuta na Mungu, na kuidumisha miaka yote, ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa wale watu ambao wanapuuza roho, hawapendi mambo ya roho. Kitajwa mambo ya roho unaonaga tu makamasi inatoka kwa watu. Kitajwa mambo ya roho unaonaga tu duru wa mama wakipiga, maana kujazo roho ni kupiga duru. Haleluya! Hiyo ndio roho. Roho si kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ati roho ni mpole. Upole wa nani? Roho wa kisasa ni fujo. Abia mwenzako ni fujo. Hakuna roho wa kutembea hivi kama kinyonga. Ni ndi muihuria na roho. Wewe ndio muihuria kwaja, wewe muorufio, wewe muhoru. Frati. Roho ni kurukaruka hapa na kusema glory. Roho ni kama ile ilimujaa Daudi, akaiba paka sikati zikaruka juu, paka mama akamwambia, mudhamaki ugathie nui mbele ya adu, unaenda bila kitu mbele ya watu. Maana Daudi aliteza kwa kujazwa roho, ameona mpaka vile saduku la agano limerudi kwao, akaiba paka mama ambaye hajajazwa roho, akasema mudhamaki viruare gutire na we king wewe mugoroki. Mungu alikasirika akasema hii mama ahukumiwe. Maana kujazo roho ni hiyo, kujazo roho ni kutoa makoti. Kwanza ukiona wanaume tunaiba tutoi makoti, unatuhurumia sana. Atende priest mwe haha, tuibe haleluya, tuibe. Na mimi niko na bili mashido, akina nani wamejazwa roho hapa? Mimi napenda wale watu mpaka anatoa koti hivi, anaweka na shuria, anaiba mpaka ama unaona anaiba, anatoa, anatupa kule. Hiyo ndio inaitwa kujazwa roho, na katika mambo ya kidunia ndio inaitwa ujinga. Bwana asifiwe. Akugaragara mtu mwingine anasema amejazwa roho, tukimwambia amekauka kama miti, hata akisikia roho anataka kukuja anguke, anafungua kama macho yote, nikimreda kujika. Kwani mpango, mna mpango gani? Roho anaondoka, alafu anarudi. Niombe, ukisikia natetemeka, maana yeye ni staff. Ni wale watu ambao hawatesawi, anafungua macho, finally unaona amejiondoa. Yaani kujaswa roho ni kutoa ufujo, mpaka viti kama bili hapa zinatoka bila miguu. Kwanza tunafaa tukijazwa roho tunanunua viti every Sunday. Abia mwenzako every Sunday. Yaani tuharaganite guku nginya gwakorogo itutugoragwa muthenya. Lakini hii viti vile tulipaga asubuhi, ndio ziko na sisi ni Pentecostal Church. Ningeaga na question ni uraita mwiraga, no ndauga ndimumburire umuthi ori mwe. Uria guguthie guthie. Vile kutaenda kuende. Ati unaona vile hii tumepanga. Yaani wewe umejaswa roho. Na hii nywele yako unarudi naye vile imekaa. Yaani kujaswa roho ni kutoka bila viatu. Toki nyagirira tu mashaku. Pika iki atu. Nikiau, nikiakua. Hey, mina kumbuka miaka zamani vile tulikuwa tunaenda camp na conferences. Tulikuwa tunabeba tusichana kama hii. Tunakapeleka mpaka tunakahithia kwa neighbor. Akawezi kufika kwao. Maana kamejaswa, kamerawa na roho. Kanaenda mpaka tukikabeba mpaka tulikuwa tunaitwa kanithera ya Goroki. Maana tumekasiana kana sema lili rabababa, na ni kwa soko tutulikanetie street ni siothe. Ah, tukana ugatoka kahithia kwa mudu. Kana ka huko. Kakitoka hapo na kwa bia, kanaona dhabi, kanaenda bio kwa kujaswa roho. Lakini siku hizi wasichana wakiona dhabi, oka kuja kuja. Maana ni ngumu, hakuna watu. Bwana asifiwe. Wazee wanajaswa roho mpaka unaona mzee mzima tai kama hii imerudi pade. Wanagererwa thondeka tai weka. Lakini angalia vile tumekawa gwana, ni kama kanisa ni bunge la Kenya. Pari mtu anatoka vile aligia na suti yake mkojo hapo. Na haya mafuta hakuna, abia mwenzako itarudi. Maana kutoka leo tutatamani roho. Unajua kuna mtu ambaye hawezi ongea na dimi kwao. Vile unaonaga hapa tunajigaralia. Katare wetu atodo hati mudu kuwe. Hakuna mtu analijua. Lakini akiwa kwao hawezi ongea na lugha rababa. Rebebeka. Rababa. Kwanza imagine mama akiongea mbele ya mzee hivyo rababa. Rempaka mzee akogodharuhi. Hiyo gemu uraga. Na rebebe hiyo si yako.
Rigo tandika wo ni kuhoya Gikuyu. Ngai ni ndahoya unjiguire thai. Undirikane. Iyo anaona kama ni mtu anaogea na neighbor. Lakini wakati mwingine kuwa radical una tandika ruga hapo mpaka mzee anasema oyo. Ni vile hawezi kukuambia na kuaga na wasiwasi. Ikihoya Ngai ucio. Maana roho akikuja lazima akue na manifestation kind of. Hata kama ni shaitani yako hapo. Ataelewa hii. Hii atmosphere iko hapa. Si ile nomo. Naisikia anga. Bwana asifiwe. Siku moja omba na roho. Mkiwa mnalala kwa kitanda. Mungu afanye kitanda hivi mpaka mzee akuulize ni kitu gani umwele. Ni Ngai ni wewe agira. Ni wewe amekuja kukushukua. Uguthio muthi. Uyu agikwira ndimwike atia Ngai ukwere. Ohonoke piga magoti hapa. Lakini mambo ya kuomba na Kiingereza hapo. Unatisha mzee. God of heaven, I pray that God may give us flour, wheat flour. Atini mutu agano rahoya. God, I pray you give us wheat flour for chapati. Nuhoya na adhiyo mutu agano muthenye omwe. Nyube dhuke. Paka wane mzee kikuliza. Muna kuwaga. Paka naona mzee wakati mgini anakuja pale mandi. Ana ninasikia kuna mzee anataka kuniona. Alafu niabia nije takuwa. Nini mudhuri wa Jennifer. Jennifer ni wewe, for example. Na ni mandi. Gwedaga ujire kanitheno ni mukora kwa mwifi iyo. Na mimi niko ready kuanza hiyo maswali yote. Yote nitajibu barabara. Ni tukora kwa tuifi iyo. Okay. Pastor ni gwedaga ukulia tiriri. Na ni kukora kwa na fagi sometimes. Ni kusesoni ya fagi. Inakuwaga na sesoni ya bangi. Na mwambia pana. Sasa mpaka tunakibizana na mwambia. Final na mwambia huyu diya naitwa the Holy Spirit of God. Huyo diya roho Naona mzee amekuja kwa church. No tijira ge mashira haha. Kanitheno ya nyundi kwa nagwa naishi. Na uzia mzee kwa nini. Magana mbele makwa mara hilo ila ite kumenya. Niliona imeenda. Sasa makesi kama hiyo atutaki. Wacha tu deal na makesi ya Roho Mtakatifu kwa nyumba zetu. Bwana asifiwe. Nimogu wetekira. Simunaona vile, simunaelewa vile kumeharibika. Siku hizi wanaume tunatandikwa makofi. Ya, siku hizi wanaume paka, mimi nafikiria Mungu atusaidie tuwaze shama ya wazee. Tutamaliswa. Wazee wanatadikwa sasa. Hata siku moja utishe mama, umwambie umenitadika sana. Utoleteka uko gomoga la mtu ya liuni ngwalia. Uombe Mungu paka, hata wao watetemesho wadio kuna roho. Wazee tujazo hata sisi, tusiwe mawe. Bwana asifiwe. Nini roho hataki ni kitu inaitwa despise. Ukitaka kutembea na roho, wacha hii kitu inaitwa jokes, mchezo mchezo. Hii munakuwaga naye ya barabarani. Pana ongea kama manamba, wakule kujasa roli, matatu kwa barabara. Wewe ni mtu ameokoka na anataka discipline. Pana taja vitu zingine na kinywa chako, maana roho huhitaji nidhamu sana. Na paka Biblia inasema, ukimkufuru Roho Mtakatifu wa Mungu, hautasamehewa hapa na wakati ujao. Beta umkufuru Baba ama Mwana, utasamehewa. Lakini atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hata samehewa hapa na wakati ujao. So ni kusema roho anatakaga adabu isiyo ya kawaida. Na ndivyo unaona sasa kumejaa jokes all over. Unakuta wanayuthi wakikutana kwa mikutano yao ni jokes. Wanaongea kama wale watu wako pale kwa muugithi. Hata kukiwekwa vitu bili. Sauti imetoka kwa church na ingine kwa muugithi ni the same. Zote hazina adabu. Maana mchezo ya hapa kubuli, aganegera ngoli. Tujina fanifane ita kitu kuligana vya ambavyo inaitwa. Kama ni shilingi 50 sema nataka shilingi 50. Wachana na mafije. Tafujele fije igire haha. Na ujini the meaning of fije na vitu zingine. Roho atakagi hivyo. Na divi unaona maneno yote Yesu aliongea. Ata pali alisema la iliandikwa katika Biblia. Pali alisema asha iliandikwa kwa Biblia. Pali popote maana maneno ya Yesu ilikuwa ya maana. Kutoka mwanzo paka mwisho. Haikuwa na msaha hata kidogo. Bwana asifiwe. Na akasema na nyinyi mkipelekwa kwenye kesi. Musije mkaongea sana, nyamaseni. Roho Mtakatifu atakuwa natia maneno ile mtakuwa mnaongea. Maana maneno ya mtiwa mafuta haitakaki kuwa na mteso. Utatembea na roho. Haleluya. Ya mwisho, diyo hiyo ningetoka kusema verses 19, hata teta, wala hata paza sauti yake, wala mtu hata sikia sauti yake diani. Hiyo, nimeirudia. Tulisoma moni, sijui ni kwanini Mungu amefanya turudia mara ya pili.
morning tuliona kwenye kitabu cha Isaiah 41. I think if I'm not wrong. Kitu kama hiyo ilikuweko na sasa imerudiwa kwenye sisi, ni kusema tumeogea sana. Maana niliwaambia Mungu hapendezwi na watu wenye mateto, manunguniko na kuogea saidi. Kuongea saidi hii nasema sauti yake haitasikika. Ni kusema ni mtu ambaye ni mpole, haongeangi hofyo hofyo. Wewe si mtu ambaye unajua kila kitu. Wewe ndio mwenye taarifa ya habari. Unaweza jua mambo ya soko, nyukisheni, nani alioa, nani aliolewa, kanisani kuna, yani unajua everything ya kila mtu. Hiyo itapoteza mafuta, utakauka. Biblia inasema kusionekane mwenye sauti yake itasikika jiani. Bwana asifiwe. Naomba tusimame katika jina la Yesu, tuombe Mungu, maana nitaomba na mafuta itashuka juu ya watu kadhaa hapa na maisha yao itabadilika. Simama tu pale ulipo, niombe just for 5 minutes, then we wind up. Abia Bwana na kuhitaji. Oh sharaburi ya makanto robo zika. Rama shanda rababuri mazika rabai. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye enzi. Ninaliheshimu jina lako. Inua mikono yako mwambie Bwana, I pray for the all salabanto riba bashanta. Rama zeketeri banto bina zokarabanta. I worship your holy name Jehovah. Abia Bwana nahitaji mafuta yako. I pray for your anointing, O God, this hour. Tukipata mafuta, tutabadilisha ulimwengu. Tukipata mafuta, tutatembea na baraka za Mungu. Tukipata mafuta, tutashinda maadui. Tukipata mafuta, mambo haya yote nimesema itatufuata. Na Bwana aliona usikie maneno haya, ndivyo aweze kukubariki. Sharaboria makaraba baganto robozika. Kambo zeke teli banto binasaya. Rama shanda raba. Reketeri banturia babuzika. Rama sharabori masanta. Kabuziketeri banturia babuzika. Rama shanda raba. Reketeri banto binasaya. Bwana ninaomba ukajaza watu wako paka na nguvu za roho. Maana tumesikia kwamba palipo na roho Jehova Mungu. Oh my God. Rama shanda rababaraba santa. Rama zika, inua mikono yako. Bwana alikuleta hapa kwa mpango wake. You are here by God's will. Uko hapa kwa mpango wa Bwana. Salaburia. Rama shara baganta. Riketika banako. Makanturia babuzika rabaya. Rama shara buna. Makayantaiko. I bless your name, Father. I magnify you. You are so great, O God. You are so mighty, Jehovah. Tokumbuke bamba. Tokumbuke bana. Tokumbuke mfalme wa mfalme katika jina Yesu. Siku ya leo ninaomba juu ya kila mmoja ambaye ameingia katika kanisa hii, anaondoka hapa kama amebadilika kabisa. Deni waletwa ya Yesu. My God, labantaiko. Inua mikono yako sasa, kuna nguvu zitashuka. Watu wajiashirie kwa Bwana aweze kuwashughulikia. Ningependa tu ushers peke yao wawe macho, the rest tujiashirie mbele za Bwana. Maana tumesema roho wa Mungu hana ungwana, roho wa ngai sometimes hana ungwana wa ukawaida. Kwa hivyo anything can happen. Rama shanda, inua mikono yako juu kabisa. Rama zeke teri banta. Rama zakaraba Jehovah. Touch your people, Jehovah God. Anoint your people with your power. Reketeka banako sinda. Inua mikono, ufungue moyo wako. Usiangalie mwenzako kitu gani anafanywa. Ni wewe na Bwana, nyinyi wawili. Apia Bwana Mungu, face to face with God. My Father, face to face with me, O God. I need you, O Jehovah. Sharaboria. Inua mikono sasa. Kuna mafuta itashuka. Kuna watu watabadilishwa maisha kabisa. Oh yes Jesus. Oh yes God, I pray. Power of God. Anoint your people, Jehovah God. Yes, yes, Bwana ndiye huyo. Bwana, kuna watu wanagusa. Badilishwe kabisa. Badilishwe kabisa. Be touched completely. Be touched in the name of Jesus. Guzo pali ulipo. Guzo pali ulipo. Endi. Shughuli kenda Bwana.
shughulikeni, kuna msako wa Roho Mtakatifu. Jesus. Yes. Usikubali kupitwa na hii neema kuu ambaye Mungu ameashiriki ili kwetu kwa sasa. Haya, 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 ndio hiyo awamu ya tatu. The move of God up. Be transformed kabisa. Yeah, Baba Mungu, guza watu wako, guza watu wako. Tell them, Father Lord, I pray. Power of Almighty God. Yes, kuna watu wanapona kwa sasa. Kuna watu ambao Bwana anaponya. Maana mafuta ikija inaondoa kila kitu mbaya katika maisha yetu. Aya, aya, aya. Jehova, Jehova, Jehova Ngai wa Israeli. Kuna watu wanajaswa upya, nguvu mpya. Kuna watu walikuwa wamepungukiwa kabisa. Kuna nguvu inashuka. I love you, God of heaven. I trust your name, oh God. Be thou glorified, King of kings. Touch your people. Touch them, Father, Lord God. Fill them, Lord God, I pray. In the name of the Lamb. Lama shandara baboli masanta. Kwaya, kwaya, wingu la Bwana liko katika maisha yenu. Waibaji, diyo hiyo wingu la Bwana. Waibaji, diyo hiyo wingu la Bwana. Jasweni, jasweni, jasweni. Power of God. Para baba shakata. Power of Almighty God. Tell them, them Father Lord, I pray. Rama shakata. Yes, God, I worship you. Pokeni hiyo neema ya Mungu kabisa. Haya, haya, kuna watu wanarudishiwa vipawa. Kuna vipawa vilikuwa vimepotea na Bwana ananiambia anazirejesha tena. Haya, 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 kuna mtu anasikia mikono yake iko na another extra power. Iko na mambo ambayo si kawaida. Ni Mungu anaturudishia gift. Power, guzwa. Guzwa pale ulipo. Guzwa completely. Rejeshewa, rejeshewa. Rejeshewa upya. Oh God of heaven. Bwana tawara, Bwana tawara. Bwana tawara, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. I love you, Father. Oh, sakanta. Huyu ndiye Mungu. Huyu ndiye Jehova mwenyewe. Ametutembelea. Kwa maana natupenda kabisa. Tunajaswa, tunajaswa. Mwathani gutire kindu atigeirie. Ni wewe regere. Ni wewe ujikatalie. Jiweke wasi. Omwambie Bwana, it is my day. This is my day, oh God. This is my day, oh God. Lama shandara babagantoro bozika. Inuendi ni kono enuari wa mesi mama. Tena, tena. Pereka upadi na upande. Thank you, Jesus. Kuna mtu ambaye yuko kati yetu. Na Bwana ananiambia. Kuna time uliambiwa unatafutwa na ile ugonjwa inaitwa ya goita. Goita ni ile ugonjwa inashikaga koo. Na hiyo kitu unasikia ni kama inataka kurudi tena. Ningependa ukuje hapa nikuombee wewe. Nitakuwekelea mikono yangu kabisa. Njoo hapa niombe na wewe. Maana Bwana ameniambia kuna mtu kama huyu. Njoo hapa. Unasikia hiyo problem ya koo ni kama inataka kurudi. Na Bwana nataka kuimaliza instantly. Hautaiona tena. Where are you, please? Bila kuogopa. Wachane na watu warale. Mtu asisimamishwe. Akae mpaka tosheke. Nani huyo ambaye alikuwa na hiyo problem? Please. Jesus. Ni wewe. Hiyo mambo imeisha. Hautaiona tena. Hata kama umeenda, umetestiwa, unaambiwa inarudi nini kulienda, it is over. Simama hapa, inua mikono yako juu kabisa. Haya, inua mikono yako. Nani anaamini ya kwamba hii ndio mwisho wa hii shida hii dada yetu?
Mungu ameimarisha. Na usiogope hata kidogo. Maana Bwana yuko na wewe. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo. Tatizo hii ambalo liko na hawa wadada, nimesema it is over in the name of Jesus Christ. Si ni wewe umesema hiyo maneno yote imeisha. Hatukujua sisi, lakini wewe unawajua. Nami Baba, kwa ile mamlaka umenipa, ninasema from now, my God, hiyo mambo imefika mwisho. It is no more. Imekauka, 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 imekauka kabisa. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Asante Bwana kwa uponyaji wako. Thank you, Jesus. Nimetangaza kupitia huyu binti, hiyo maneno imeisha. It is over. It is over. Unaona vile, unasikia hivyo, unasikia hivyo inafanyika. Hivyo ndivyo inafanyika kwake. Utapata ripoti. Jesus, I bless your name. Tupigia Bwana Yesu makofi kwa miujiza yake. Mungu awabariki. Ningependa kuombea na mtu yote ambaye yeye anajua apatagi mtoto. Ninasikia niko na imani ya kuombea watu ambao wapatagi watoto wapate. Na mmeshawahi kushuhudia watu wamekuja hapa kutoka mbali wakisema vile Mungu tumeiombea na wakapata mtoto. Ningependa sasa watu ndio tamaliza na wao completely. Kama ni mmoja wa hawa na hauna aibu au utahaibika, njoo hapa nikuombee. Leo ndio siku yako. Dogashonoke, maana hakuna kitu aibu kama mama kukosa mtoto kwa miaka. Linakuwa ni vita pande zote. Nani huyu ambaye unasikia imani yangu na yako itafanya kitu? Well, kama umetoshereka, I have no problem. Mimi yangu nimemaliza, but I thank God for everything. Sasa nimalize na mtu yote mgonjwa uko kati yetu. Siku kuombea asubuhi, maana kuna watu nilisema nitawaombea after ibada. Ningependa wakuje hapa wagonjwa wote. Tusimame wana ni kumaliza, tunamaliza na hawa ni vetupatiana sasa pada hiyo ingine ya graduation. We have only 10 minutes. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba hawa wadada wako hapa wanashida kila moja. Nimenenea hiyo tatizo maana linanisikia, ya kwamba liondoke katika maisha ya hawa completely in the name of Jesus Christ. Na kwa maana hizi ni hekalu za Mungu, hakuna kitu inafaa kuwa ndani yake isipokuwa ni huyu roho ambaye ametujaza kwa sasa. Nimetangaza na kusema kutoka leo, no more problem in the name of Jesus Christ our Savior. Nimesema from now hakuna tatizo tena katika jina la Yesu Kristo. Hiyo maneno yote imekwisha. Baba Mungu, ushindi wako uonekane. Walio na imani ya kwamba huyu dada Mungu anaweza mbariki na mtoto, wanyoshe mikono yao hapa. Kwa maana huyu mtoto tutamdedikiti hapa. Lakini kama uko na shaka, wewe weka mikono yako chini. Baba, sisi ni kanisa lako. Tuna imani moja. Umeniambia niombee wale hawana watoto watapata. Nimetangaza na kusema leo ndio siku yake. Nimeondoa kasoro zote katika maisha yake. Njia zote shetani aliingilia ama anaweza kuwa ameingilia, yeye ama bwana yake. Nimevunja hizo dia zote. In the name of Jesus Christ our Savior, God of heaven. Umeshawahi kuona baba, nimeshawahi kuona ukitenda, tendea huyu binti yako. Imefanyika. Imefanyika katika jina la Yesu Kristo. Jehova. Baba Mungu, tuna imani kubwa ya kwamba itafanyika. Kutoka leo ndio siku yake Bwana. Kutoka leo hakuna dhihaka tena. Hakuna kutukanwa tena, maana mambo yote imefunguka.
Yes, Jehovah Mungu. Thank you, Jesus. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa matendo yako. Kuna mtu hajaokoka, ungependa kumpokea Bwana? Inua mkono wako juu. Haujaokoka na ungependa kuokoka, inua mkono wako juu. Haya, kuna mtu alikuwa anatumika zamani. Wewe ulikuwa mhubiri kama mimi. But ulipigwa vita hajawahi kuonekana dunia hii. Hakuna neno au kuwekelewa dunia hii ambayo inawekelea yangu wa watu. Ikaharibu your name completely. Paka ukajaribu kuinuka hukuweza. Mungu anataka kukuinua tena. Whether it was true or false, Mungu anataka kuanza na wewe upya. Unaweza kosa kuaibika. Ukuje hapa tuombe. Labda Mungu alikuleta hapa kuinue na kufufue. Where are you please? Mungu anapeanaga just one chance. Gaya hea naga. Wacha roho afanye kazi. Nani huyu ambaye alikuwa na hiyo problem? Kama ungejua ile milango umejifungia. Well, huyu ametokea, but there's another man. Kuna mtu mwingine. Na mimi nasemanga, nikiitana hapa kwa sasa, usinifuate ati unikute kwa ofisi. Uniambie nini ukwiraga, dai wadho ni kumera. Neema ni hapa, mimi nikitoka hapa, I'm an ordinary man. Nikukula ngwashi na kuenda nyumbani. Hakuna mambo ingine, kazi ni hapa. Inua mikono yako nikuombe. Lord, I thank you. Inua ni mikono yenu. Mwelewe ya kwamba vita ni nyingi. Kama Yesu alitafutwa na Mafarisayo, nyinyi ni nani? Mkae kwa amani. Mwende mfanye kazi na mtu asilegee. Hata sisi tunanenangwa. Tuhubiriagi maana ni kuzuri vile. Tunahubiri maana tumeitwa na tunajua the challenge. Sinyunyoshe mikono yetu kwa hiyo hawa watumishi, Mungu awainue tena. Awarudishe kwenye position zao. Baba, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, vita zote watumishi wako walipigwa, nimesema kuanzia leo haitawaangamiza wala imwamalize. Bwana Yesu, wewe mwenyewe ulifaulu na ukashinda, hata wao watashinda. Maana kuna kile wanapitia haukupitia wewe. Ninatangaza kuanzia leo, Baba Mungu, niwekapo mkono wangu, neema yako Baba Mungu iwashukie. Mwadhani daho ya witikira kumulirika na lingilini walitula Yesu Kristu. Itikira kumuruga miyari gitolea woiga. Musimamishe tena Baba Mungu tena. In the name of Jesus. Asanti Bwana, maana umesikia na kutenda. In Jesus name. Mungu wabariki na wainue. Kuna mtu wa kuokoka wa mwisho kabisa. Unasikia mimi nitajipeana kwa Bwana. Na sisemi uokoke uwe wa dini hii. Uokoke uandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Alafu sasa kuanzia pale utafute pale utapewa malezi mazuri. Na kama ukiona ni hapa utakaa, welcome. Tunapenda wageni sana. Anybody ambao unasikia leo, hata kama wewe ni mgeni ulikuja kwa ajili ya moja mtoto yenu ama relative amekuja graduation, iko ni kwa mpango wa Mungu, usikie hii mwaliko. Utapeana kwake. Kuna mtu yeyote ambaye angetaka kupokea Bwana? Anybody? Aya, angalia mweza kumwambia Mungu akubariki sana kwa sababu ya kukuja ibada na mvua. Vile uliingia hapa na mvua, naye Mungu afanye mvua ya kiroho na ya amani ikunyeshe kutoka leo katika jina Yesu. Na wiki hii haukufi, haugonjeki wewe na nyumba yako. Na tutaonana Sunday ukiwa umebarikiwa. Baba, ninaomba kama vile tumetabiana moja na mwingine, itakuwa hivyo. Hakuna mmoja ameingia katika ibada leo atakufa agojeke yeye pamoja na nyumba yake. Nimetangaza kuanzia sasa, Mungu Baba, utawainua watu hawa, utawalinda, na nina imani kubwa ya kwamba tutaonana wiki ijayo na watu wengine katikati ya wiki, na kila mmoja tunapoonana tutakuwa tunakiri miujiza yale mambo Bwana umetufanyia. Saidia watu wako kudumisha mafuta
wasije Bwana wa rehema wakayapoteza tena, maana umetupatia siri. Hakuna Mungu kama wewe. Tuondokapo utulinde uwe na sisi. Na katika hii graduation ambayo tutaingia kwa muda mfupi, neema yako Bwana izidi kuwa pamoja na sisi. Asante Bwana, katika jina Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Tupige Bwana makofi. Tuketi chini. Mungu awabariki sana na watende mema. Wageni, mpeleke salamu zetu kwa pahali kila mmoja ametoka, na asanteni kwa kukuja kushuhudia watoto wenu vile ambavyo wamefundishwa hapa, wamesomeshwa hapa.